Kwa majina ni Dea. Na mkuwe na heshima pale, mnaenda mkuwe na heshima. Ningependa kuwahimiza mkae katika Bwana, mwende kanisani msikae. Sina mambo mengi mengi niliongea jana, acha mkeze kubarikiwa. Niongea jana mengi, nafikiria leo itakuwa machache. Kujirekebisha, usitendee wengine hivyo. Lakini wenyewe watapika, mimi nakaa tu na wewe. Kaenda nikanunua mboga. Mkija kama umetembea na kiongozi wako, msianze rapsha. Hiyo ni heshima mbaya sana. Na viongozi pia mnapokuja na vijana, muache kufanya vijana wakileta rapsha. Mimi pia nimezaliwa town, na wao wengi nimeona vijana hapa wakisukuma ule mheshimiwa mwingine, ni vijana wa town. Na mheshimiwa pia tuangalie, tukienda mazishi tujue vile tunaongea. Nasikia, so isiwe ni kwamba tunaanza kuvurutana. Haifai. Heshima gani tunaonesha kwa watoto wetu? Heshima gani tunaonesha kwa mwenda zake? Tupunguze hayo mambo. Wakati wa siasa utafika, tutarudi, kila mtu ataomba nini? Ataomba kura yake, na kila mtu auze sera yake.